nakuwa na nguvu. Eh, Wakalatia, kwa wale ambao wanasema ati wanasema wamama wasiabu wasihubiri, si kweli? Mama kazi yake ni kusikiza tu. Mwenye aliandika hiyo barua, mwenye aliandika alikuwa Paulo. Paulo huyo huyo ameandika kwa Wakalatia, anasemaje? Wakalatia 3. Anasema wale anifungue hapo ni Wakalatia 3 ni? Wakalatia 3 ishirini na saba. Wakalatia 3:27 inasema hivi: maana ninyi nyote mliobatizwa katika Kristo mumemfaa Kristo. Ninyi nyote, maana kama wewe unamwamini Yesu umebatizwa katika Kristo, maana ulisamishwa ndani ya nani? Ya Kristo. Anasemaje namba 28? Hapana Myahudi wala Myunani, hapana mtumwa wala huru, hapana mtu mume wala mtu mke. Yani ndani ya Kristo hakuna mtu mke na mtu mume. Haleluya. Anasemaje? Maana ninyi nyote mumekuwa mmoja katika Kristo Yesu. So ndani ya Kristo hakuna mtu mume na kuna mtu mke. Ndani ya nani? Ya Kristo. So ukisikia kwamba kuna mahali wanaambia wamama wasikanyaga kwa madhabahu, elewa kwamba hizo ni sheria sawa tu wenyewe, lakini si katika neno. Ndani ya neno hakuna ndani walio nazungumza kwa ndani ya Kristo. Haleluya. Na kama wewe unamwamini Yesu, maana yake uko ndani ya Kristo na huyo Kristo yuko ndani yako. Maana yake hakuna mtu mume wala mtu mke. Haleluya. Wote tunaitwa wana wa Mungu. Roho ambayo yuko ndani ya huyu dada ndio roho aliye ndani yangu. Uweza na nguvu ambayo siko ndani yangu ndio siko ndani ya huyu. Yaani hata kiokoka leo, nguvu za Mungu ambayo siko ndani yangu ndio sitakaa ndani yake. Haleluya. So kutumika ambako naweza tumika, hata yeye anaweza tumika. Naweza fufua wafu, naweza ombea wagonjwa wapone, yeye pia anaweza kufanya hivyo. Haleluya. Naweza toa unabii, yeye pia anaweza kutoa unabii. Nitanena kwa lugha, yeye atanena kwa lugha. Maana roho ni ule yule, upatisho mmoja, roho mmoja. Haleluya. Tumekunywa katika kisima kimoja. Haleluya. Hakuna tofauti ya mume na mke ndani ya Kristo. Wote tunaitwa wana wa Mungu. Ndio sababu anatuitaje sisi ni makuhani. Haleluya. Makuhani wafalme. Haleluya. Yaani hata yani mtu yeyote aliye ndani ya Yesu Kristo ni kuhani. Haleluya. Ndio sababu tunapokuja kwa kano la kale huwa tuitishi kitu kinaitwa fumbo la kumbu. Bana ndani ya Kristo maandiko yanasema wote wanaomwamini Yesu ni makuhani. Haleluya. Sasa kuna kuhani, wewe ukiitisha fungu la 10 wewe ni kuhani wa nani? Bana walioitisha fungu la 10 ni makuhani wa kina Haruni wa kutoka kwa nini ya Lawi. Na wewe umetokea wapi? Wewe si Mlawi. Wewe ni ndani ya Kristo. Ndio sababu Yesu hajawahi fundisha watu fungu la 10. Mitume hawajafundisha watu fungu la 10. Hizi fungu la 10 wameteka naso watu. Unatoa kwa sababu ya sheria. Ah, si mtu unatoa kulingana na sheria. Bali haya mtoa utabarikiwa unangojea. Roho anakuwa. Alafu unaambi haki. Unangojea. Alafu unaambiwaje? Unaambiwa hivi. Unaambiwa toa fungu la 10 lako kamilifu ili Mungu akufungulie madirisha. Unafaa umwambie mchungaji kwamba unafaa tu useme kwamba mimi singojei kufunguliwa madirisha. Mimi nilipoamini nimekaa ndani ya ufalme. Haleluya. Nimeketishwa ndani yake. Singojei katirisha kafunguliwe ndio tubaraka tutume. Ah, mimi nimbarikiwa tayari. Haleluya. Kwa sababu nimesaliwa na Yesu. Nilipozaliwa na Yesu nimesaliwa nikiwa nimebarikiwa. Sihitaji kutoa ndio nibarikiwe. Sihitaji kutoa ndio nipate ulinzi. Tayari ninalindwa ndani ya Kristo. Maandiko yanasema katika Wakolosai 3:3 kwamba mlifufuliwa pamoja naye. Sasa uhai wenu umefichwa ndani ya Kristo. Haleluya. Na hapo ndio nimeketi. So hatuitishi watu fungu la 10 kwa namu na kwamba sisi si wana wa Israeli bwana. Haleluya. Hiyo waliambiwa wana wa Israeli, alafu unaambiwaje? Anyway, tumefundisha hiyo kitabu hata sisi.
Isifungo la kumi wana tunawena pana watu. Wanawambia usiko chao umelaniwa. Umelaniwa. Na hiyo maandiko ni maandiko. Toa pasendeji. Sijui ngapi. Wete pasendeji. Ukitoto kubarikiwa mbua natolea mungu. Mbukumisasa kazi yako mbukumisasa. Na ni kweli kwa sababu watu wanaamini hivyo. Mbukumisasa kwa nabarikiwa. Hakuna siku utaonu umetosa. Mbukumisasa kwa nabarikiwa. Mbukumisasa kwa nabarikiwa. Mbukumisasa kwa nabarikiwa. Ah, usomi kwa sababu maandiko yanasemaje? Ukikosa kutoa kamili hiyo inabidi 10%. Na wewe wakati mwingine unaweza toa itatosha. Hizi pesa unapata 150, kwani unatolea? Lakini kuna mwingine alisema pasta ati mfungo la 10, kuna pasta mwingine alisema ile pesa yako bwana hapa anakupea 100 ya mboga, unatoa 10 pop. Hata hiyo tulifundisha kwa ujinga. Hiyo 10 pop, chanje kibaki unaweka. Unaweka hivyo. Aisha pasta hiyo ndio hiyo ni fungu la 10. Luisi kwa kawaida. Luisi. Sikia, hakuna mwanadamu anaweza muipia Mungu. Mungu ni roho, wewe ni mwili. Utaibia mwanadamu. Utaibia cha roho. Na hiyo ni roho ya Mungu anayo. Alafu inasema ukitoa zaka, milango ya mbingu itafunguka. Kwa roho unaumia. Unaona? Unataka watu wanaona. Umeenda kulala njaa. Maana yake haujatoa kwa upendo. Umelazimishwa. Unaambiwa kuna mchungu umelemewa mahali. Alafu uko na hiyo tu 100 mbele na nyuma, lakini unaenda kazani na tuwa dada ulicho nacho. Toa, Mungu anaona. Sasa si wewe mtainuka pale niko na dia. Tuseme ukweli. Mungu wetu angalii sadaka za watu mshukuru. Sasa ile mbele. Sasa ile kulingana na ile mshukuru. Wewe utasimama utatoa ulicho na. Ukifika kwa nyuma unalala njaa bila kuenda kanisani. Unaenda kusikia. Mimi nikwambia tu dada kwamba una kichwa chenye umepemba kata kidogo tu tufanye kazi. Lakini ile sio la kusema ni Mungu anaona. Kwani Mungu anaona cha pesa sio? Nani Mungu bwana anachungulia hivi? Aiyo. Anaangalia ana sio umepemba. Kuna pasta mwingine alikuwa anakula hata kile unachotaka kutoa. Mungu anakuona. Anaambiwa wewe. Wewe. Akifuka ama roho Mungu atamke saa hii. Ona watu wanakosa kubarikiwa kwa nini? Watu wanakosa. Naweza nena uko na 1000 ndio jamaa. Unataka kukaribishwa jeni. Nini iko hivi? Watu wanakosa kubarikiwa kwa sababu ya wanatoa kwa namna ya uoga. Ya hofu umetishwa tu usipofanya hivi, usipofanya hivi mambo yataharibika na kadhalika. So unakuwa na hofu ndani yako. Alafu unatoa ama unaambiwa toa ubarikiwe. Ndani ya Kristo hatudoi tubarikiwe. Ndani ya Kristo tunadoa kwa sababu tunaona mahitaji yako. Na Yesu anasema sisi ambao tumeokoka tunahitaji. Kuna mali ya Kopa anasema wewe ambao una imani, unaona mwenzako hana nguo. Hako uji. Ama ana mahitaji ya mwili ya kawaida. Alafu unasuilia kumsaidia. Che, imani yako iko wapi? Haleluya. So anamaanisha nini? Tutoe kwa ninaona dada ana mahitaji. Kanisa lina mahitaji. Haleluya. So ninatoa kwa upendo. Ninatoa nikisemaje? Ninatoa kwa sababu tayari mimi nimbarikiwa. Haleluya. Si kwamba nimeshurutishwa na mtu. Bali wanasema tunatoa kwa hiari. Haleluya. Kwa moyo ambao ni wa, yani unatoa kwa hiari. Alafu kuna mali Mani wana samanje, tunatoa kwa kati tulivyo navyo, haleluya. Jiwezi kuwa nina 1000, alafu nitoe 10,000. Na ndio sababu tumetanganyika kwamba watu wanafanyaje, watu wanaambiwaje, toa nadhiri. Toa nadhiri utatoa ngapi? Hii vitu vinavaa tuwaje. Mtu atoe tu kusukumwa na yeye. Yaani ndani ya moyo wako nasikia tu nina furaha, nina upendo, nampenda Yesu, napenda injili, nataka injili isonge mbele. Na ndio isonge mbele inahitaji ni participate. Haleluya. Na ninafanya kwa kupenda kwangu. Si kwa sababu mtu amenilazimisha. Amen.
Kama sasa kwa mfano kanisani umekatiwa utoe pesa fulani. Na hiyo pesa umejaribu kutafuta ibada. Hadi unakosa kwenda kanisa ukisema sikufanikiwa kupata. So unabaki na kikwazo kiko na deni kanisani. Siendi kanisa sababu ulifundishwa kwamba kwanza mimi niliambiwa hivi, nimejaribu hivi. Na mpili alitufundisha kitambo kwamba hizi kati hizi bahasha unaonanga kwa watu wanapewa. Atia bahasha hata ukae nani akamiunga. Utataiwa na Yesu. Hata mimi nishaingia. Atukifa wendi mbinguni. Ya hiyo bahasha. Ukipata shida kidogo wanasema ile bahasha iko kwa nyumba uliweka ndio imekupea hiyo shida. Sasa tunaona wanakuaminisha mambo ya duniani. Haleluya. Mm-hmm. Wanafaa uamini mambo ya mbinguni, mambo katika roho. Haleluya. Mm-hmm. Hizi bahasha bwana, kwa sababu tukisema kila mtu achukue, yani mtu anafaa achukue bahasha tu kwa hiari. Mm-hmm. Ama tumeketi chini tukasemaje ya kwamba tunahitaji vyombo. Ama tunahitaji kitu. Tunahitaji pulpit nzuri ya kio. Tutapataje hiyo pulpit? Si ndio? Maana hatuna wafadhili wa kutoka nje. Hatuwezi pelekea watu nje kwa kuomba pesa na sisi tumejua Yesu ametubariki bwana. Sasa tutafanyaje? Tutakaa tu chini tuone hii. Mtu aende aulize. Wanasema ile nzuri sana inatoka 30,000. Tutapataje 30,000? Wesi wenyewe. Alafu tuna mmoja anasema kwamba kwa hiari yangu nitatoa 10,000. Au mwingine anasema kwa hiari yangu mimi nitasimamia tu hiyo kitu mara moja. Mambo yenyewe. Sisi swali la kwanza sasa, yani mwenyewe useme tu mimi nitandachika kamua ndajaribu kutoa kitu fulani, mimi ndaleta fulani, mimi ndaleta hii, mimi ndaleta hii. Lakini pia usipoleta si dhambi. Ulitarajia kwamba utapata na hukupata. Hakuna deni. Unaweza kuwa na deni na Mungu wewe. Lakini sasa inabaki tu wewe uliweka nadhiri na Mungu na haujafanya. Sasa hiyo ndio inafanya shida zako zinafanya nini? Zinaongezeka. Tuseme ukweli. Unajua hivi vitu zingine wakati mwingine ni tunakanganya vipi? Pastor amesema kwamba kila mtu atoe nadhiri. Nani anasema? Sina waso la pastor. Alafu wakati unamaliza tu kutoa nadhiri anasemaje? Umefanya nadhiri na Mungu. Hai si ni uongo. Si wewe ndio umekuwa na haya mawazo? Ukakushirikisha. Sasa umebadilishaje? Anasemaje? Umefanya na Mungu ili akutishe. Ili sasa uwe na uoga ya kwamba nichikakamue hata kama ndausa kitu mpaka nilipe, kwa sababu ni kudeni na Mungu ili taniletea shida. Kwa Mungu huwezi kuwa na deni na Mungu. Yeye anakusamehe bure tu bwana. Hata hakuna kitu wewe unafanya cha maana. Ni bila tu uliambiwa kwamba peana maisha kwa Yesu. Wewe una maisha gani ya kupeana kwa Yesu? Wewe ndio unahitaji msaada akupe maisha yake. Si ndio mambo tunaambiwa hii? Ati Yesu asaliwe, amini Yesu asaliwe moyoni mwako. Aje. Wewe ndio utasaliwa ndani ya Yesu. Yesu atasimwacha ndani ya moyo wako kwa wewe. My friend. Yeye alishazaliwa kitambo kama huyo. Very good. Yesu alisaliwa miaka hiyo pita huko. Ni wewe upokee, unapokea neno. Haleluya. Yaani Yesu amefufuka anaishi. Haleluya. Hayuko msalabani. Anaishi, yuko hai. Haleluya. Tunapomwamini tupoteze. Ya tuamini Yesu aliye hai. Haleluya. So, kuna kitu nilikuwa najaribu kuangalia hapo inasema hivi. Nilipokuwapo pamoja nao mimi niliwalinda kwa jina lako ulilonipa. So tukaona kwamba jina ambalo ulilonipa haliwezi kuwa jina ambalo linalete na wanadamu. Bali kutakuwa kitu unique, kitakuwa kitu tofauti kabisa. Yaani hebu sikia. Yesu anaposema jina ulilonipa, jina ulilonipa, maana yake kitu ambacho Baba anatoa ni kitu tofauti na kila wanadamu wanaweza wakatoa. Ndio sababu baada ya Yesu kusaliwa akaitwa jina na Mariamu kwamba Yesu. Alaya amani tulisema hiyo Yoshua. Na Yoshua wengine walikuwepo pia kule kule. So inamaanisha kwamba Mungu anatoa kitu kinafanana na cha wanadamu kabisa. So Mungu alitoa kitu ambacho hakifanani na mwanadamu. Kuna uchumba sio ndugu alifundisha hapa sikumbuki kuhusiana na kitu. Mungu hawezi toa hiyo nini. Kuna kitu sikumbuki vizuri. Kuna mambo kadhaa. Yaani tulipata sisi kwa dini ukasema ya kwamba kuna kitu ulisema kama nikisikia bwana. Yaani hebu sikia, Mungu hawezi, Mungu yaani Mungu anatoa kila wanadamu hawezi wakatoa. Ah, nimekumbuka.
Mali tulikuwa tunasema hivi ati mtoto wako hawezi kukuitisha mkate ukampa. Umekumbuka mkate? Eh, sasa tukapata kwamba maandiko yanasema kwamba nyinyi mlio wa hofu, watoto wenu wakiwaitisha mkate, utampa mchiwe kweli? Hawezi kuitia samaki umpa iloka, si kweli? Alafu anasema kwamba kama nyinyi mlio wa hofu mnajua kuwapatia watoto wenu vilivyo vyema, si saidi Mungu? Sasa anaposema si saidi Mungu, haimaanishi kwamba Mungu anaweza akakupa vitu vya mwilini saidi kuliko baba yako. Anamaanisha kwamba baba anatoa mkate, baba anatoa samaki, vitu vya tumboni. Kisha siyaku inaenda wapi? Chok. Asa sema baba saidi. Kumbe baba anatoa kitu tofauti na kila baba yako aliye kusaa tumboni. Anaweza? Anaweza katoa. Baba anatoa nini? Baba wa mbinguni anatoa Roho Mtakatifu. Anatoa nini? Uzima. Haleluya. Tukapata kwamba samaki, mkate, wacha kumuomba baba. Uko ndani ya awali. Baba nipe kasi. Enda tu ulisa dada kasi ni kwenu. Ukipata kasi niambia. Tazo utalianga miaka yote baba naomba kasi. Ndio sababu kuna yule hakuomba kasi na anaye. Kuna mtu hakuomba bibi, ana bibi mzuri. Kuna mtu hakuomba mume, ujua ana mke mume mzuri. Wewe fanyaje? Kaa chonjo chonjo. Watu sio walikuwa nakula. Hata anasema mahali watu walikuwa wanaoana na kukunywa na kufanya kadhalika, si kweli? Hebu sikia. Una kazi. Kwa sababu wewe unafikiria kwamba ukiomba ndio utapata. Unapigia Mungu. Na ndio unakosa kabisa. Aona, kama unataka mume mzuri, ama unataka kuoleka ama unataka kuoa. Wewe sio unataka kuoleka, alafu unakaa tu hivi. Kwa hivyo, alafu unakuta ndio kisirani kweli. Unangojea tu. Na suliomba. Hata jiko tandika kitanda. Unaona vitu kama hizo. Ama kwa nini anasema mke mzuri? Anasema mke mzuri kutoka kwa Bwana. Kwa nini asemi Bwana mzuri kutoka kwa Bwana? Unasikia tu dada yangu, vumilia. Mungu anakupea mwanaume mzuri. Si mwenye anakunywa pombe. Naye amepanga wanaume huko juu yenye atakuita. Ndio sababu kuna mtu anaitwa Hana. Ana kwa Biblia alilia mtoto sana, si kweli? Siku moja akakaa kanisani, akaa analia mpaka sasa matamshi hayatoki. Kwani aliyekuwa pale anaitwa Eli, akamwambiaje? Leo alipomwambia kwa umekunywa asubuhi sana nini? Akasema Bwana sijakunywa. Mimi naacha moyo wangu mbele za Bwana. Akamwambia kwamba Mungu akutendee, acha moyo wako. Bali wanasema Hana alipotoka hapo akaenda kwa akajuana na mume wake. Hakuenda kwa nyumba akafaa long akakaa kwa kiti, akasema nimetabiriwa mtoto anakuja hapa leo. Alifanya kitendo. Jina. Ndio mtoto akapatikana. Mchungaji fulani alikuwa anafunza hivi, wewe kila siku unalia, unataka mume. Kazi sana umekaa tu ulumi, yani uko very good. Haya, unakuambia vitu vitu mbele ya praise. Unaona tu sherehe tu kwa mahali hata usiende na kutembea. Harusi umealikwa. Aji, unakuita hata kwa matani. Yaani pia na mbele. Au sikia, ama wao unataka mume, alafu unaenda kasi ya kuishu kange kasi. Ukitoka huko unatoka na kuja kwa kisani alafu rudi kasi. Utapata lini wewe? Hakuna. Na huko ni wanawake wengine ndio wakuta mtada. Fanya kitu. Haleluya. Ndio sababu tukakuja. Ndio sababu tukapata hii. Kama unataka kusaa mtoto wa nini, watoto wazuri wa sura nzuri,
ni matokeo ya baba yake na mama yake. Haleluya. Eh? Akitokea kwa sura mbaya ni matokeo ya baba na mama. Wacha kulaumu Mungu ati Mungu nipe mtoto wa sura nzuri sana. Mungu apatiani watoto. Nipe mtoto mweupe na wewe mweusi. Eh? Kama unataka mweupe tafuta mweupe. Lakini pastor watu wengine unasema tunasema kwa kile kuna kweli. Mtu anakufanyia unasimama. Kumbe mtu pia ni changamoto. Hiyo ni stress tu tena tu. Asante sana unajua Bwana ona. Mwana wa Mungu ana kibali cha Mungu. Haleluya. Wewe unatembea hapa kuna kibali cha Mungu. Roho uzima yuko ndani yako. Kama ni mtu wa matatizo utasikia tu ndani ya moyo wako Mungu yani. Haleluya. Wewe unasikia tu ana. Mtu anaficha. Wewe una roho. Eh? Ukiona ile kuna kukubali zingine inakataa unasema nikubali ama niwache. Hazo unaweza upate moja mmoja. Tafuta kibali. Yaani kila ambacho maandiko yanasema kibali inasema mke mzuri ni anataka wapi? Akipatie mke na wala yule ambaye hana kibali mbele za Bwana. Ni vitu tu tuangalie. Kila ambacho kinasumbua, yani kama wewe uko ndani ya Yesu na kibali cha Yesu ndani yako. Haleluya. Tafuta katika mwangaza. Haleluya. Kuna dada amesema kitu hapa kwamba wewe umeokoka kabisa unataka vipi au unataka Bwana. Alafu wewe kanisani una kanga wajabu sana. Yaani hata kusalimia watu. Umekasirika. Matango kwa nini unaenda? Hautaki kwenda kwa matango wewe. Haya, for example, wewe unafanya kazi ofisini. Unaambiwa wewe unafanya kazi ofisini na wewe unajua kuna watu wenye unawasafu, kuna wanaume wako huko wengine hawana kabisa. Alafu wakati anakuja umsafu chai bwana unakasirika. Unasafu. Anashinda huyo wapi huyu? Hataweza kukusalamia. Siku ingine hata usiwahili. Ah, utafunguswa. Ka smiling. Haleluya. Hata ukitembea kwa njia hii. Hata wewe smile tu. Mtu amesema hapa, yani unakuja hata kupita mbele ya praise and worship. Pita hapo mbele. Wako akina macho wako hapo wana macho mazuri. Inaona. Sasa wewe unaongwa namba alafu unasemaje? Unasema acha ujinga. Hapo unapenda nini? Unapenda namba ya tarakilishi ama? Kuna mtumishi alikuwa anamwambia sema, ukiwa kanisani wenye tuko hivi. Huyu ni brada yangu, huyu ni sister yangu. Watu hakuna mtu anaweza toka hapo wapendane wawili. Yeye ni mabrada. Dada katika kama ni kama ni hivyo, maandiko yanasemaje? Hakuna mtu mume na mtu mke katika ndani ya Kristo. So huwa siwa hapa. Huko kwenye huko wapi? Ndani ya Kristo. So huo ukanda unatokea wapi? Ndugu wetu ni ndani ya Kristo. Hata kama kuna mtu kakameka, anaamini ni ndugu yangu ni dada yangu ndani ya Kristo. So haimaanishi tukiwa hapa sasa wewe ni ndugu yangu ndio ndugu yangu. Hata mwingine aliye Amerika lakini anamwamini Yesu ni ndugu ndani ya Kristo. Amen. Sasa kama utaniambia ni ukisema mati usichukue kanisani maana hawa ni dada zako. So inamaanisha hata wale wako US usiwaguse. Hakuna kitu. Sasa hebu nikwambie wewe unajua tu vizuri. Mungu akafanya kazi ya ajabu. Neema yake ni ajabu. Ikamtoa ndugu huko kutoka Kiziku. Ikaenda kamtoa dada kutoka Ukambani. Hawa watu wote neema ya Mungu imewaleta pamoja. Huyo anaongea Kikisiwi, anaongea Kikamba. Haleluya. Alafu mnapendeshwa na yeye na huyu anapendeshwa na yeye. Haleluya. Alafu mnabadilishana mawazo, mnapendana. Shida iko wapi? Wewe ni wa huko, huyu ni wa huko. Mmekutania hapa, aliye wakutanisha ni nani? Anaitwa Yesu Kristo. Yamewaleta wote akawakutanisha pale. Hapo unapata mtu wa kwako. Wewe kuna vitu zingine tusikisumbue sana ati kwamba unafunga na kulia. Haleluya. Ni mambo tu ya kawaida. Kama unataka kazi, ondoka wewe utafute kazi. Haleluya. Ya, sema tu kwamba mimi sijapata kazi. Ninaamini nitapata kazi. Mimi mwana wa Mungu.
So, nitafanyaje, nitatembea tembea nikiuliza nikiuliza kazi. Ndio sababu, hebu fanya hivi. Huyu dada, waje tuseme tu huyu dada, amekaa hapa huyu. Na ana njaa nyingi kabisa ya njaa. Alafu umemwekea chakula kwa meza. Alafu yeye ameketi hapa anasemaje? Na ngojea Mungu anikurishi. Hautakufa njaa. Waje tuseme kwamba wewe ukae tu hapo siku ya kwanza. Siku ya pili, siku ya tatu, nasema baka ile siku Mungu atanikulisha. Hata wakati malaika alileta chakula kwa alikuwa anadia. Na hata hiyo siku Mungu akashuka hata kaa hapo. Ah, hata malaika alipoleta chakula alimwambia amka ule. Amka ukule. Sawa simo, usipo chukua hatua ndio sababu utaketi hapa. Unaenda kutafuta kazi. So jana kwambie niachie namba. Unaweza acha namba. Unaweza atakusumbua. Umeanza kuasa bila kazi. Vitu zingine zenye hakuna. Yaani anaochoka ndani yako. Na kazi inapatikana ukirudi pale nikwambia venye ulitoka kuna mtu alipatikana. Peana namba kwa soja. Kuna mahali walisema ati waliona Yesu akipita. Watu wakakimbia. So tumeona kwamba Yesu anasema nilipokuwa pamoja nao mimi niliwalinda kwa jina lako ulilonipa nikawatunza. Haleluya. Maanake aliwatunza kwa hilo jina. Haleluya. Wala hapana mmoja wapo wa mmoja wapo wao aliyepotea ila yule mwana wa upotevu ili andiko litimie. Na sasa naja kwako na maneno haya na yasema ulimwenguni ili wawe na furaha yangu imetimizwa ndani yao. Unasikia maneno. Sasa nasema sikia namba 14. Mimi nimewapa neno lako. Haleluya. So naona sasa nimewapa neno na kumbe hilo jina linahusiana na neno lako. Haleluya. Sasa manake anasema kwamba na ulimwengu umewachukia kwa kuwa wao si wa ulimwengu kama mimi nisivyo wa ulimwengu. Haleluya. Manake sasa jina la Yesu manake ndani ya Yesu. Hebu tuangalia kitu kimoja. Tusomee Roman chapter 1:16. Warumi 1:16 nataka tumalize sasa. Inasemaje? Kwa maana sionei haya injili kwa sababu ni uwe kumbe injili ni uweza, maanake ni nguvu. Haleluya. Injili ni uweza, ni nguvu. Ehe. Uweza wa Mungu. Yeah. Uleta wokovu. Yeah. Kwa kila aminie. Kwa Wayahudi kwanza. Yeah. Na kwa Wayunani pia. Yeah. Sasa anaposema nimewapa nini? Anasema namba 14. Mimi nimewapa neno lako. Haleluya. Sasa jina la Yesu Kristo lina uhusiano na mamlaka ya Kristo. Haleluya. Lina uhusiano na nguvu za Yesu Kristo. Lina uhusiano na neno lake. Sasa anaposema neno lilonipa. Sasa tukicho hapa anasema nini? Anasema jina ulilonipa. Alafu anakuja tunapata kwamba neno lake ndio limetumika kuwalinda. Haleluya. Kumbe hilo jina ni neno lake ambalo limetumika kufanya nini? Kuwalinda. Na hilo neno lake Mungu ndio neno linalotuosha, limetutakasa. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. Na hebu soma Revelation chapter 19:11-14. Revelation chapter 19:11-14. Kisha nikaziona mbingu